katika shule za umma ambazo zilikuwa shule 36 kufikia saa 6 mchana leo. Wale wanafunzi ambao tumeona wako katika hizo shule ni 80% mpaka 95%. Na ikifikapo saa 11 jioni huenda wakakuwa 100% transition katika shule za serikali. Katika shule za binafsi saizi kufikia saa 6 tumegundua ni kwamba wako karibu 40% na kuna shule zingine ziko 80%. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ikifika jioni leo na kesho huenda tukakuwa na 100% transition ya wale watoto ambao walikuwa grade 6 katika Kirinyaga Central ambao walikuwa ni watoto 2,300. Zile nafasi ambazo tulikuwa nazo wale wanafunzi waliofanya grade 6 walikuwa 2,300. Na ile nafasi tuko nayo ni nafasi ya watoto 3,964. Kwa hivyo niko na nafasi ya karibu wanafunzi 1,700 katika shule zote za primary, public na private. Ukipata nafasi uko na nafasi kwa sababu ikifika saa 11 leo jioni watoto wangu wa shule za public watakuwa wamefika shuleni. Na nimeona tuna over 60% already turn up ya siana Shajiri Secondary School, alatu wali na class grade 6. Na tunashiana njige muno iroka, kuma mashu maramage, grade 7 new students. Kwa hivu utana punejaga, na shajiri mehariri muno, kule na nima kenete, shanayi kenete muno. Na tuani meride, tuina tunia secondary school, na tuina irati shiao, na staff room shiao, laboratories, kwa hivu tuweride. Dino ajira secondary school. Ashari ni magorita mafukumashio no marakirira muno uhoro wa textbooks no toria thirikari support public schools na textbooks otora mara support public schools ni todo gutiri mwana wa public na gutiri mwana wa private othe ni ciana ciak